السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na awali ya yote ningependa kwanza kuwashukuru waandishi wa habari wote mliohudhuria hapa kwa sababu mchango wenu nyinyi katika hili jambo ni mkubwa sana, na tunaamini kwamba hakuna jambo linakwenda tu hivi hivi bila kuwa na habari. Kwa hiyo jambo la kwanza na la kipekee kabisa, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya uongozi wa Golden Voice kwa uwezo wenu kwanza wa kufika hapa. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo pekee na mahususi ambalo limefanya tukutane hapa ni kuliendea jambo letu la Golden Voice. Golden Voice ni tamasha ambalo linaanza kufanyika kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni tamasha jipya, lakini hatuwezi kusema ndio la kwanza, lakini jina ndio la kwanza. Na tamasha hili limeangalia vitu vingi mpaka kufanyika kwake. Miongoni mwa kitu ambacho tumekitazama ni aina ya wasanii ambao tutakao watumia siku hiyo. Wasanii hawa ni Arafa bint Hussein pamoja na Kainakshi. Wasanii hawa hawajawahi kufanya matamasha yao wao kama wao. Kwa hiyo ni mara yao ya kwanza kufanya tamasha hili. Na ndio maana tukaona kabisa kwamba sauti zao ni sauti za dhahabu. Kwa sababu kufanya jambo la kipekee ilhali jamii inakutazama na unalihitaji ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo tukaamua kuliita tamasha hili sauti ya dhahabu kwa maana ya Golden Voice, ili tuweze kuwafikia ile kiu ya mashabiki ambao wengi wao walikuwa wanatamani haswa kuwasikia wasanii hawa wakifanya jambo. Na leo hapa tunao na mtawaona, lakini sio tu kuwaona. Ile kauli mbiu yote ya tutaimba na kufurahi pamoja, huenda tukaanza kufurahia tukiwa hapa hapa. Maana zile sauti za dhahabu, na mnajua dhahabu ilivyokuwa adimu. Kwa hiyo ile dhahabu mtaanza kuichimba nyinyi wenyewe waandishi wa habari hapa hapa na mtasikia. Lakini tamasha hili tumelenga kulifanya siku ya Idil Haji, kwa maana tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 itakuwa ni siku ya Alhamis, namo pale Quality Center Uchumi. Kwa wale wasiopafahamu njia ya Pogrod ile ndio tutaweza kulifanyia pale tamasha hili. Kwa hiyo tunawaomba wadau, mashabiki pamoja na watu mbalimbali waweze kuhudhuria. Tiketi zipo na zinapatikana kabisa kwa gharama nafuu. Gharama ya chini kabisa ni shilingi 10,000. Kwa maana kila mwananchi anayo uwezo wa kuweza kuja na kufurahia ili jambo. Ni tamasha la kaswida, manake lazima tuseme. Lakini lengo likiwa ni kutoa elimu, kuikumbusha jamii sehemu ya dini yao, lakini pia kuiburudisha jamii, lakini pia kuweka furaha kwa jamii, lakini pia na kuwaunganisha watu pamoja. Kwa sababu tumekuwa tukiungana misikitini lakini kwa uchache wetu. Sasa leo tumchukue mtu ambaye anatoka sehemu mbalimbali, mkoani wapi, ili pia naye aweze kufika, naye aweze kupata ile burudani ambayo siku zote amekuwa labda akitamani kuisikia. Kwa hiyo nikianza na mkono wangu wa kulia, yuko bibie Harafa binti Hussein hapa, ambaye yeye ni dhahabu yetu kama mnavyoiona. Lakini anayefuata hapo ni Bisauda ama almaarufu MC Sayuda. Yeye ni katibu wetu wa Golden Voice. Na anayemfuatia kule ni bwana Ramadhan Elbaiti. Yeye ni miongoni mwa wale watu ambao siku hiyo ladha zao zitatoka katika mikono yao. Manake huyu bwana ana ladha nyingi katika mikono. Na nikirudi
upande wangu wa kushoto yuko mkurugenzi wa Winners Media ambaye pia ni mwenyekiti wa Golden Voice. Anaitwa Bwana Hassan Abdallah Wina kama mnavyomuona hapa. Nikiendelea mbele hapo iko dhahabu nyingine. Huyo anaitwa Kainakshi. Manake huyo naye ni miongoni mwa dhahabu ambazo siku hiyo zitachimbwa. Kwa hiyo rai yangu ama rai yetu sisi sote ni kuwaalika wadau, mashabiki, lakini ikiwemo na nyinyi waandishi wa habari kuja pale ili tuweze kufurahia kwa pamoja. Sio tu furaha, tumesema na elimu zitakuwepo, kwa sababu kaswida pia ni sanaa kama sanaa nyingine. Manake ndani kuna elimu kutokana na ujumbe ambao utawafikia watu, ile nayo ni elimu. Lakini kuna ukumbusho, tutakumbushana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Abdallah Wina, ni mwenyekiti wa Golden Voice. Nawashukuru kwa umoja wenu, kwa upendo mnatuonyesha na kutusikiza na kutugia ushirikiano wenu wa aina zote ambazo mmetupa. Sina cha ziada cha kuambia zaidi ya kuwakaribisha katika event na kusikiliza dhahabu yetu kwa muda. Nafikiri kila kitu kitaenda vizuri. Na mratibu amezungumza vizuri hapa na ameshaelezea muktadha mzima wa event yetu. Karibuni sana. Sambamba na hayo tutaburudika. Lakini kama nilivyoahidi, tutaanza kuburudika hapa hapa ili walau kila mtu aanze kusikia siku hiyo hali itakuwaje. Aliyekuwa nyumbani kumwambia akaribie. Ambaye mpaka sasa hivi bado anafikiria kiingilio chake kwamba itakuwaje nikanunue nguo, anaweza kutamani kuja Golden Voice. Kwa sababu huko kuna raha nyingi. Dhahabu ni adimu, lakini dhahabu si tumeipeleka Quality Center. Kwa maana hiyo itapatikana pale. Njoni tuchimbe kwa pamoja, lakini pia njoni tuimbe na tufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, hatuna la ziada katika hilo. Lakini ziada itakayokuwepo, labda tuwaburudishe kidogo ili mpate kusikia siku hiyo ni kitu gani kitakachotokea. Taanza na Bi Arafa aje aketi hapa kidogo, walau tupate machache yatakayokuwepo siku hiyo. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Arafa binti Hussein. Mimi ni muimbaji na nitakuwepo katika tamasha la Golden Voice, na mimi ndo dhahabu mwenyewe. Mashabiki zangu watarajie vitu vizuri, waje wafurahi, tutaimba, tutacheza kwa pamoja, na hawatojutia kwa viingilio vyao watakavyovitoa. Kwa hiyo nawakaribisha. Tuje tusikilize burudani kwanza kabla hatujafika eneo la tukio, ili na nyinyi mpate hamasa ya kutaka kuja Golden Voice. Asante. Kifupi tu naweza kujibu kwa jina nimepewa, walionipa kutakuwa na kitu wamekigundua kutoka kwangu, wakaamua tu kunipachika hilo jina. Na mimi nimelikubali, linaendelea kuitwa kuwa dada wa taifa. Thank you.
Ewe nafusi tulia, tulia, tulia kwa mola wako rejea ukiitii dunia akhera utajutia ukiitii dunia ukiitii dunia akhera utajutia ukiitii dunia ukiitii dunia akhera utajutia akhera utajutia sote tutasimama tafuta njema mali tafuta njema mali ili upate salama tafuta njema mali tafuta njema mali ili upate salama. Karibuni wote, tunawakaribisha Golden Voice Patamu bwana. Kwa majina anaitwa Kainaki, ni msanii wa kaswida nchini Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kuwapa habari njema juu ya tamasha letu la Golden Voice ambalo linakwenda kufanyika wiki hii ambayo tumeanza nayo siku ya tarehe 29 siku ya Alhamis tarehe 29 pale Quality Center wa Msipo Pajua, ni uchumi ile njia ya Pugu Road. Tamasha ni la kaswida, tamasha ambalo limeandaliwa kwa burudani nyingi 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 kiasi cha kwamba imebeba thamani ya dhahabu. Kwa hiyo sote kwa pamoja, mashabiki, wapenzi wa kaswida, wapenzi wa nagmati mbalimbali, wale watu minalali, basi tukutane pale Quality Center inshallah siku ya Idi El Adha. Naam. Nahawali tugusa limaina. Thank you.
siku ya kwanza kumjua rasuli utukufu na wakheri nilisoma vitabuni amenijia ndotoni mtume wa kweli nikaziona dalili nikaziona dalili nikaziona dalili mtume huyu wa kweli macho yake ni dhahiri alinitazama kweli mtume huyu ni nuru ni nuru ni nuru ni nuru ya kheri. Thank you so much. Yes, hii ni kaswida ambayo tutawaimbia wale ambao watakaokuja kwenye Golden Voice kwamba tutaimba na kufurahi pamoja. Na nini dhamira ya Golden Voice? Kuimba, kufurahi, kuelimisha, kuburudisha, zote ni sehemu za Golden Voice utimiaji wake. Kwa hiyo ningependa pia waandishi na wapenzi mashabiki usikilize, inshallah Mungu akipenda siku hiyo tuimbe sote kwa pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa special. Thank you. Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha. Golden Voice, sauti ya dhahabu, inaelimisha, inaburudisha. Tutaimba na kufurahi kwa pamoja, ikhwani sisi na nyinyi kitu kimoja. Tutaimba na kufurahi kwa pamoja, ikhwani sisi na nyinyi kitu kimoja. Sauti ya dhahabu inaelimisha, inaburudisha. Golden Voice, sauti ya dhahabu inaelimisha, inaburudisha. Ni usiku wa fahari umetujiri, ni siku ya furaha imetufikia. Usiku wa fahari umetujilia, ni siku ya furaha imetufikia. Golden Voice, sauti ya dhahabu inaelimisha, inaburudisha. Golden Voice, sauti ya dhahabu inaelimisha,
inaburudisha. Thank you so much. Kama mlivyoweza kusikia, raha ni nyingi siku hiyo. Tena sio kidogo. Raha ni nyingi haswa. Kwa hiyo tuje. Wale mtakao kuwa mna noti noti nyingi mje. Hapa kuna mtu wakati watu wanaimba niliona anataka kuchomoa noti. Ziweke. Siku hiyo tutafanya zaidi ya haya inshallah. Kwa hiyo kufikia hapa naweza nikasema tunawashukuru sana na tunashukuru kwa ujio wenu, lakini pia tumefurahi. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wote na wadau wote wa sanaa ya kaswida nchini Tanzania wakaribie katika Golden Voice. Naomba niwajibu swali moja, kwa nini ameitwa dada wa taifa? Nchi hii rasilimali ni chache, hususan tukizungumzia dhahabu. Kwa hiyo msemaji wa dhahabu zote Tanzania ni huyu dada. Kwa hiyo yeye ndio maana kaitwa dada wa taifa. Kwa hiyo msemaji wa taifa letu ni huyu tu peke yake. Na ndio maana kaitwa dada wa taifa. Na sauti yake ni moja tu itakaosikika pale Quality Center Uchumi siku ya Eid Mosi. Kwa sababu akipitaje mimi muda huu naweza mkachanganyikiwa kidogo. Au nimwambie apite msikie kidogo. Eh? Kidogo. Hebu tupite na ile moja kidogo. Kidogo aje mbali kidogo ili wajue kwa nini umeitwa dada wa taifa. Mbali sio kwa muda mrefu. Hata dakika mbili hivi. Wapitie ili wajue kwa nini umeitwa dada wa taifa. La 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 oh la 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 la. Asante. Haya. Shukran sana.